Hi family, welcome to the Luck Mom's channel. My name is the Luck Mom, the Brian Choka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. I have received a case ya msichana mwingine, medungwa na mwenzake, paka unaona damu iko kwa kitanda kila mahali. Ni Makemboi, amedungwa na au ni Waafrika tu. Wamedungana, mmoja ni Muganda, mwingine ni Mkenya. Najua watu watasema, wewe unasema kitu yenye ujui. Lakini mimi, I just give out the information vile nimeipata. So wale watu wenye huwa wanasikianga mbaya nikipeana information, mkuje pole pole. So hawa sana walikuwa wanapigania pipe ya maji. Yani hiyo mfereji tu ya mwanaume ndio walikuwa wanapigania, mwingine amedunga mwingine kisu. She's no more. Naona yani hawajasema kama ni kisu lakini juu nimeona amelala. Sijui kama hiyo damu ameitapika ama amedungwa kisu. I'm not sure. Nitaenda kufanya follow up, lakini ninatanga information ikiwa mbichi, watu waanze kuelewa hizi stories za Makemboi huwa zinakuanga aje. So they have been dating the same man, saizi wivu ime rise up, wameuana. Ime happen leo 3rd of January 2023. Hata sasa unashangaa watu wana operate aje. Au watu wa Makemboi wenye wanafanyanga upoko huwa wanaitwangwa wa mama wa kuuza nyanya. So hao manyanya wa kuuza nyanya wameshindwa, hiyo biashara ya nyanya ni kama imewashinda. Walikuwa wameenda kufanya kazi ya umbochi. Lakini wakachoka. Wakakemboi, wameenda kuuza nyanya. Wanapima nyanya, sasa wameshindwa kupima nyanya. Ni kuuana tu. Shame on you. Makemboi, shame on you madalala. Mnapigania pigania pipe saizi sasa mnahangaisha watu. Sasa ni stories zingine tofauti tutasikia. Look at this lady, na usikia hao analia Kiganda, sijui ni lugha gani, mwenye analewa anaweza tuambia kenye wanasema. Yo, Riyadh, come on.